dhambi kufa kwa masihi. Unamaanisha nini ndugu? Kila moja azungumzie shida zake. Kwa kifupi umenivutia. Katika siku mungia point leo mungia. Kama ndo hivyo mke wako atapata raha sana. Kwa kuwa sio wingi wa kama. Kwa nini unafuatilia sana kazi zangu? Kwani kila unachojua lazima ujibu. Mimi sita kukuua. Mara zote uoga wako ndio umasikini wako. Ya ngoso mwachie ngoso mwenyewe. Naweza kuniambia tena? Kende beba ninaona la. Zote mpata rasu wa wiri, pasuka mtamba. Ukisha tunyesha dawa. Kiu yetu ya utajiri imetupoza leo.